hapo nilikuwa nafanya usafi pale. Unaona? Mimi baadaye pale nikaona nguo pale ina madamu pale, unaona? Baadaye sasa mimi nikafunua pale. Akuta mtoto. Yaani mtoto mzima yule hajafa. Baadaye sasa nikamta mwenyekiti wa mtaa. Akaja akaona. Alikuwa na mtendaji. Na mwalimu ngumu pale akaja kuona wao. Tukio kweli ni la ajabu. Hakuna mwana inchi ambayo amefurahia kwa kitendo kilichoonekana live. Mtoto ameonekana ametupwa ndani ya dampo la uchafu. Mtoto huyo kwa kweli alikuwa ni kiumbe bado kichanga ambacho yani kama vile kimetolewa ujauzito ambao haujakomaa kufikia wakati wa kuzaliwa. Kwa majina anaitwa Hussein Paris Hussein, afisa mtendaji wa mtaa wa Shirobela. Leo panapo kwenye muda wa saa 4 nilipigiwa simu, nilikuwa mapumzikoni kuja kwa ajili ya kwenda kuangalia tukio ambalo limetokea kwenye bucket zile vyombo maalum kwa ajili ya kutupia taka. Walikuta kuna mtoto mdogo ambaye ametelekezwa katika ile mazingira. Sasa kwa sababu inaonekana ni kama mtoto kajifungua, yani mwanamke ajifungua na kuna nile mtoto kwa sababu alikuwa bado ana vitu vile vya tumboni vya mzazi wa mwanamke. Kwa bado alikuwa nazo. Jina anaitwa Inspector Edward Lukuba, ni afisa zimamoto na uokoaji wilaya ya Geita. Jana tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira saa 5 na dakika 21 asubuhi tulipokea tukio la maokozi, ambao matukio hili kwamba lilihusisha kichanga kilichotupwa katika dampo maeneo ya Shirobela. Na kichanga hiki kinakadiriwa kuwa na umri wa miezi 5. Tulipata taarifa hii kupitia simu yetu ya dharura 114. Askari wa zimamoto na uokoaji waliambatana na askari wa jeshi la polisi kitengo cha upelelezi na kukuta ule mwili ukiwa umetupwa katika dampo. Waliuchukua ule mwili na kuupeleka hospitali kwa taratibu nyingine za kiupelelezi. Kwa hiyo hatukuweza kumpata aliyefanya kitendo hiki, lakini bado taarifa zinaendelea na uchunguzi unaendelea ili kuweza kumbaini mtu aliyefanya unyama huu. Kwa hiyo kiujumla tukio lilofanyika jana siku ya tarehe 5 sio tukio la kibinadamu.